Hata kama tukanyo napitia. Tunawana hizi. Hizi ni mingi. Na ucha enda kwa hao wenye wanaitwa matabibu. Matabibu wa wanyama. Wale wanaita net. Mimi mwenyewe mtabibu. Lakini hizi mwenyewe najitambua. Sasa hizi dawa umepata ama bado? Hizi ni usafi. Sasa ukiosha hivi zimeenda. Sasa uko tu na nguruwe mbili ama kuna wengine mahali? Niko na nguruwe 26. Lakini huwezi ona. Kama sasa hizi ni 14. Kuna watoto gati na hiyo mwenyewe hiyo ni 14. Sasa tu sikuulize ulijuaje ana watoto 14 na wako kwa tumbo. Sasa kuna ile inaitwa sani ya macho tu. Sasa unajionea tu. Oh, ukwenda ukwenda huko chini. Una ile kitu watoto watanyonya. Sasa unajua kuna mtoto atakona yake. Oh, yani iko ndani ya tumbo ya nini? Ya nguruwe. Kwa majitu. Kila kila mwinda mama anaitwa aje? Ni hawa watoto. Kijana. Mtoto mbaya yule kijana. Kila bigle anakona kitu lake. Kijana nguruwe anaitwa kijana. Ni kijana by the way. Kitu hicho ni kizoele cha nyimbo watoto. Sasa unaona huyu. Alafu chakula. Chakula ukiwapa mara ya kwanza. Inamaanisha unawapatia wenye wako na mimba kwa sasa. Unawapatia chakula kingi au umeridhiwa tu umekata. Kingi tu. Hawa ni wengi. Hawa sababu unaweza muona kwa hivi lakini ni wengi. Sasa inamaanisha unawapa chakula bado kingi. Bado kingi, bado kingi. Wakati kama huku na nini kuna kibaridi bado na waota asianga wana affectiwa na kitu inaitwa nimonia. Hamna. Huku tu ni mafuta. Huyu hata hawezi kusikia. Bora tu ameshika. Bana hapa na mafuta hata hawezi kusikia. Baridi hawezi kusikia. Ndio ni vile ashipe kwanza. Alafu kwanza anapenda huyu. Na maji. Maji unamwacha na maji safi tu ama kama una maji safi una lazima unajua usafi lazima usafi. Okay, kwa maana na kuna sabuni zake au unaacha tu na maji hivyo unaacha. Maji tu hiyo sabuni. Sabuni itaharibu ngozi. Na nyumba yao unaosha na maji tu ama unaosha pia na sabuni? Sabuni lakini unaweza tumia nyumba sabuni lakini nguruwe unaweza tumia maji. So far unaniambia wewe umekuwa mkulima mzuri sana, unaanzisha hizi biashara. Ni changamoto gani kama mkulima umepitia? Changamoto? Tuseme chakula. Unajua nakula. Sasa unajua hizi tegemea hiyo unga tu. Nataka pia kiugali hivi. Na sasa hiyo ugali ni ngumu kupata. Sasa umetaja hapo kabisa chakula. Acha tufanye kwa chakula sababu vijana wengi wameanzisha hii kazi ya nguruwe lakini hawajui wampe nguruwe chakula kama vile. Kuna unga. Kuna unga fiti sana. Unaenda tu unaagiza unga wa nguruwe ama bana, nguruwe kuna unga mdogo na unga wa kampuni nawapatia. Unategemea kampuni ama kampuni yoyote ya unga? Acha kuna mfuko. Unga fiti. Sasa na ile kuna ile nategemea hiyo ndio nzuri. Manake sasa ile kubwa kando wa nyama lazima pia uwatunze sasa. Ni kutunza kama mtoto. Bas. Ndio upate mazao sasa. Kweli kweli. Haya asante. Na halafu kuna kitu kingine. Sasa faida ya hawa nyama ni gani? Faida? Sasa si biashara tu tunaita kwa maradufu. Wewe unamsaidia pia kazi hii. Huyu sasa, huyu ndo sasa Lightman. Unamsaidia kazi hii. Huyu sasa faida ni kama gani? Kama siko, yeye ndo anacheza nazo. Faida ni kama gani? Hivi, kwanza uanze na majina kwanza alafu tupe faida zake. Mimi naitwa Daktari Yusufu. Huyu ndo daktari sasa. Huyu ndo alisipea mimba. Kwa maana faida sana. Kuna nyama. Watoto bado unaweza uza hao watoto. Unaweza kamua bado. Yaani kuna kitu kama iko na bado. Kuna kigezo kingine na si hata wazungu wakija wanaweza kuja waone kama tourist attraction. Kweli kweli lakini hawezi kuja hapa hivi. Hapo unawakataza. Hapa sasa. Kuna sheria zake. Kuna uzazi na mama. Sijui ametoka wapi. Sasa kama mtu nguruwe? Huyu jamaa anauma. Baba kujuli. Sana sana Waislamu ndio wakubariki kufika. Sasa
mbegu. Tuzungumzie mbegu. Mbegu na umetoa wapi mbegu ndio kanisa hizi biashara? Mbegu. Umetafuta ile nzuri. Na wale nguruwe wale wa kiume wale wazuri sana. Wale anafanya mambo yake. Anatamba kutapa. Anatiririka tu. Mambo tu inaenda shwari. Sasa ndio huyo sasa nimemtafia. Kuna aina nyingi za nguruwe. Kuna Landrace, kuna Saddleback, kuna wale wanaitwa Kenyan White. Sasa hawa unaweza jua ni aina gani? Kweli?